kamati yo kurigiriria magendero asachibunge kurua sa serikali nene kuragwa no munyakirugo wegoro mujumbe webunge Elda Maravin Musa Sirma wekarana se bunge akituma saba abwa sabara agwa no mujumbe webunge yo Clive Ombanegisairo sabaygora sengera chief's office e ward ya manga lige na chief's office na boygo koroto tachi computer emia yamo echo cha bwato kwa no murayebwense ase skuru ya kituma saba technical and vocational college no moyeri obaygora ebirasi bitatu se skuru yo boroso ya riamoni e ward ya gesima asabate bonwa nere buye kibesa chigo tumwa korwa eserekali nene utume kabuya ase abananchi Roboti yu ni gongko manyigwa una nigege nrete kuye kwa kegima no muriki ito ogero pita na senge nche yu wano nechi kubwa ikira inse kose ninchi konyereta na inde inse yege ka ege kia kero toko genra motuwe serekali ni goyabuli wego tukuterare emero uberi uo yu komenteba ango kuchia saba na inchi kwetera e finance bill asekile buna abange ni gobale no konyora wa inse ukuwa na chinga kibali gani ya masabo ime yomo chobo songa barandia inse ye kumbegia Kisii County Pastors and Clergy Forum niko boygo baboriria barai kubwatira na niko gwikirania chira chiria barirete abana inchi muri kito Eric Maube ni gariganira robote yu asenchira iyo gwikirana erombe yabarandi akorwa se county ya Kisii ligase mambia jerit ko dyare roinse yekombe kemenye kayine mu na Kisii County Pastors and Clergy Forum banyarko ba bakoreta ro yomurembe asomo chobosongo Ejo kwa kandiria numoro verio ibabere bago ikirania ase chisabu county chionsi me county ya Kisii. Asikiria babere bago sabira e county ya yega. Kuwate karano kwa kandiria komenta kana kwebikore biyo bosaria. Kwa kandiria kubunua wechi kanisa na po yige bintu biyo bosasi makuibwa. Mibaso kano yechi para ya abere kwa kore kana ase chinsemo ao. Asipo yigo banya rikoba bago sabira chipara. Asipo no entunde yiga ya ringe yigo sasi maime bunge nyaribari chache. Asipo sanga ime yomo chivo songo. Asiri yogiri mo ni kubabulitia barai kuruwa se serikali ya nene na boi gochi serikali chichi county kwenye kiabu na nkubu atri na bale asogo ikirania ama gendro asobo igo bagi kehiri kekora saba na siyasa babiri baku mochigwa asi ukubagikania abarai ya banena imeense ya Kenya wanasaza wetu tabadhali musitenganishe viongozi wetu na wakati huu si wakati wa vyama ni wakati wa maendeleo. Hatungetaka kusikia kwamba kuna Kenya Kwanza, kuna Simio. Tunataka kusikia kwamba Kenya ni maendeleo. I want to appeal to our president, the deputy president and all other leaders that there's need as a country for us to respect one another. Yes. Those who are in top leadership should be able to impress and respect those who are juniors. And these other people that work under people, we should be able to recognize one another. Respect one another. If we cannot respect one another as a country, then we are prone to cause disaster to our already peaceful country. Onyena bo ni kubabulia serikali kwa ene kebunangu tukutirera are e finance bill. Asikiria batebire muna ba Kenya bangi ni kubakendete konyore gurube nene kubwati karana no kugende wakonga kubo gima imeyense ya Kenya. Kweli maendeleo ni ya wa Kenya. Ndio tunataka tutengenezewe mabarabara, tutengenezewe kila kitu. Lakini hawa Kenya pia ndio wanasema hawawe na uwezo wa kubeba huu mzigo. Ningeomba ya kwamba serikali na wote wanaohusika wakafanye hii mipango ya bajeti kwa awamu kidogo kidogo. Kama wanajua watabitisha huu mswada wa hii budget, tunawaambia kwamba sisi kama kanisa tumekataa, na hata hivyo wananchi watawakataa 2027. Kwa sababu rais wewe ulisema kwamba ni bottom up. Sasa bottom up sijui kama ni bottom kwenda chini ama ni bottom kwenda juu, kwa sababu bottom kwenda up ni lazima mwananchi mkate irudi shilingi 50. Anyenabo ni ga serikali ya buriwe kurigeria abantu bari bari no kunyora wense asikiria buna ni go babire bagwetera makunwa mange. We are to appeal to our government to consider the average man in this nation. For sure life has become so difficult. I represent women, and women have refused to give birth. And I don't know who will fight for our government, because life is so difficult. Siku hizi watoto wanakula mkate na ugali ya jana. Mkate ikiwa 50, ukiwa na watoto wanne unaweza nunua mikate mbili kwa 100. Kwa nera, igori yoko ngusana na kwa gesiasa kwa berugo kwa ene kiwa ime county ya Kisii,
igobo igobo awuri ya barai au bage siyasa kubeka chitabauti chiawe nsemo na gosira barai bonsi kati ya bumo governor we county ya Paul Simbarati aso kwenekia unanko musira barai ligo ikirani alia lirete abana inchi eira hata kwa kaunti ya Kisii kumekuwa na wakati mwingi kwamba kumekuwa na ugomvi vita kuwanyika kwa viongozi wa kisiasa imefanya kwamba maendeleo yamekwama hata kaunti ya Kisii tumbao kwamba wakati tu support hata governor wetu afanye maendeleo na hata kama kuna shida viongozi wakaanza tupo tuite tuombe tuongee tutafuta suluhisho na tuone kwamba Kisii County imekaa moja Kenya ikae pamoja tunaomba kwamba hata wale viongozi wakuu wa makanisa ni kwa wakati wa kuunganisha serikali yetu. Reporter Yeta TV kuregaso mochobosongo hicho ni gonkoro kwa Eric Maube.